Yapa sema tatu inazidi kuweza kusonga mbele, wanaita Light and Shadow. We hapa ni The King kama kawaida. Kumbuka inapatikana pale Kariakoo, kwa mtaalamu unaweza kumuita Ostazi Mwamba OG. Unawezekana kuweza kuwasiliana naye kwa namba za simu za 0693 720646. Hapo utaweza kupata mzigo kwa wakazi wote pale Dar es Salaam. Mwamba kamfata binti na kuweza kumuamsha. Oya Sepa ana shida naye, ana dharau. He, ukimwangalia wezi mzania, lakini mtu hatari zaidi. Binti akampa heshima yake, maana mjuba kama amemwacha anaishi. Kuachwa na Israeli mtu wa roho si kawaida. Sepa kawasha zake fedi. Na wajepane wako ndani ya hoteli ni wengi vibaya mno, lakini jamaa yako mpaka sasa hivi haanyi chochote, yuko ndani na tayari ya mamoto mori. Biashara yake imeisha na data zote anazo kwenye mkono wake. Hatari. Anajiamini kiasi gani? Anguo, kumbuka yuko juu ya gorofa. Ndugu wawili hatari zaidi. Mmoja mjeda, mwingine mfanya biashara kawaida tu. Tena akamina na chai kabisa. Yani ndo bosi hapa ndani. Katulia. Na kofi yake ya Michael Jackson ana kweli. Binti achomoka viatu mianguka toba. Kifo kimemkosa. Yo, nisaidieni. Nisaidieni. Eh, wajomba ukasikia. Tuneni. How? Wakafuata sauti, kuna nini kinaendelea? Baba kavuta mashine kubwa. Huyo hapa. Anguo. Baba na check time. Ina maana kwamba kuna plani imepangwa hapa. Mabomu yamewekwa kwenye taa. Haya. Twende haraka. Ni huku. Kuja hari na jezi zao za njano. Kibo. Wanafika wanamkuta mjuba anabembea tu kwenye kiti. Huyu nani? Tariza. Wewe nani? Mimi, baba yenu Israeli. Pigo chupa. Ikapasua kioo. Kuna mtu anazama ndani. Nani? Anguo. Paka kucha. Nam. Revolver ikaongezwa. Kibo. Take your shoot. Ni noma. Hawafai. Yani wamechafukwa na roho. Wana watamani wa Japani kinyia manyama. Yeda. Yes. Yani wamekutana ndugu wawili afu wote wanadharau kinyama. Haraka haraka. Tunajua hoteli iko karibu na Japan Back, yani ngome ya Kijapani. Kwa hiyo wako wa Japani wengi zaidi. Lakini hapa wana plan yao, lazima watoke. Kama wameingia, kutoka wanatoka. Sante. Wana hasira nao, ni maganda ya risasi tu. Piga tana tusepe. Zibulio taa, ni kombora zinajibu. Wao, wanasepa. Na zile kamba ambazo tayari zisheza kuandaliwa. Na anguo, ndo wanashuka na mneyo. Ndani ni msiba. Yes. Safari. Gino natoka, walisha waona. Kavuto bomba nyingine. Kazi na dao. Luoti ya mkwinga. Anguo. Hapa ni mziki.
Hakuna kupoa. Utajua ujui. Yes. Gari inakuja. Machali zake urafika hapa, machali zake na nguo. Kuachukua tosepe. Wajomba ni wengi kama siafu. Wanagujaga tu. Japs. Kazama kwenye gari. Matanki ya mafuta yapo. Lipua. Ilicho wakuta wanajua na Mungu wao. Wajomba safari. Tumia. Vipi? Mmefanikiwa? Acha pumbavu wewe. Unadhani kakaangu atashindwa kuweza kumuondoa mshezi? Wajomba. Sasa. Hii imetulia. Hawa ni ndugu zangu. Huyu Njingjing, huyu mwingine ni Shingzi. Asanteni ndugu zangu. Ikiwa unapambana na Japani unakaribishwa. Sasa muda huu bro, inabidi uweze kutuchukua. Tufanye kazi kwa pamoja. Ango. Hivi, wewe ni mti? Anambia ndio. Oya, kwenye hiyo kona hapo, naomba usimamishe gari. Ha? Nini? Wewe unashangaa nini? Simamisha gari. Haya poa. Ango. Ni bushi tinghua ma? Wewe ni mti? Yani unatii unacheza kuambiwa? Shika basola. Yani amsikilize. Jizhu, geni shuo. Kumbuka nini lichezo kuambia? Kumuo Zianjin. Na sio kingine. Kapa shima. Yeye akaamua kusepa. Yema akashangaa. Ina mkono ndo anaondoka. Kaka. Yeye akiongeaga ni kwamba bwana arudiaje mara mbili. Ndio. Ngieni kwenye gari. Wakamua kusepa lecho basola tu. Zhangge. Daza Queen ndo hivo ameza kondoka. Bro ataki sisi tuweze kufanya kazi na yeye. Yabo. Lakini leo mambo yamekwenda vizuri, kwani tusiweze kuendelea na hii kazi? Unajua sisi tuko wachache. Ila na wazo. Sijajua kama mtalipenda. Naambia kama tunapambana kwa ajili ya Japani. Huna haja ya kutuuliza. Mimi nahitaji kuweza kuelekea maeneo ya chuo cha Nanjing Central Military. Kujiunga nacho, yaani kufanya apply ya kuingia kwenye chuo cha jeshi. Hicho ni chuo cha jeshi, unakwenda kusomea masuala ya jeshi tu, si kwamba unakuwa mwanajeshi moja kwa moja. Sasa babako atakubali, akambia ndo ninakwenda kuona naye sasa hivi nimwambie. Hiyo njia anaamini ataweza kujiunga na ndugu yake. Baba, kuna jambo nahitaji kuweza kukuambia. Nini? Zungumza. Kama unavyoweza kujua Japani tayari wameshaweza kukamata majimbo matatu mashariki. Wanaishi kama wafalme. Wachina kila siku unateseka. Hivi baba, ili jambo wewe unalichukulia poa? Mimi nimeamua kuchukua maamuzi. Nijiunge na chuo cha jeshi. Na mwisho wa siku nije kuondoa wa Japani hapa. Akacheka. Anambia nilijua tu. Brother Queen akija hapa, utotulia. Kwa hiyo baba umekubali. Wewe ni mbwani. Hiyo ni biashara kubwa ya familia. Na uwezi kutoa makali wako kwenda mahali yote. Hilo swala niachie mimi na Uncle Cheng. Wewe utaki kuweza kufanya chochote, kwanza una tabia mbovu. Ulikwenda kusoma shuleni miaka miwili. Zianjin alikuwa na hofu na wewe. Sasa hivi unahitaji kuweza kuondoka kwenda sijui jeshini. Unadhani itakuwaje? Lakini baba, nimekuambia hivi haiwezekani. Kukuweka wazi itabidi ubaki hapa nyumbani tu. Subiria muda wako ukifika uweze kumoa Zianjin basi. Nishamaliza. Naomba uniache mwenyewe. Ondoka, kajipumzishe. Babaka akamkatalia kujiunga na jeshi. Mwamba kamtafuta mpenzi wake Zianjin. Maana kama miaka miwili tu alikwenda kusoma, binti alikuwa na hofu naye. Sasa hivi anahitaji kuweza kwenda jeshini. Itakuwaje? Vipi brother wangu? Walikutana hotelini. Samlani. Nini kimetokea? Mbona una mawazo namna hiyo? Yoma. Mawazo mimi? Ah, usinifiche, naona kila kitu kwako. Piambilawo. Uwezi kunidanganya. Niambie, nini shida? Nahitaji kuweza kujiunga na chuo cha jeshi. Nanjing, Nanjing? Ndiyo. Nahitaji kuweza kuwa mwanajeshi wa kweli.
na kuweza kusambatisha Japani. Umechanganyikiwa ubongo wako na waka moto. Wewe siongee utani, nazungumza, niko serious. Nifanyie ungwana jambo moja tu. Nini? Pindi nikiondoka, muda mwingi naomba uweze kuspendi na baba angu kumfariji. Sawa, sasa usio na wasiwasi, najua kwamba unahitaji kuweza kuwa mwanajeshi wa kweli. Lini unaondoka? Usiku. Leo usiku. Hey, mbona mapema hivyo? Basi at least nenda nyumbani kachukue nguo zako upake. Naambia nikichukua nguo babangu ataniona. Si nitoenda. Masala nguo hakuna. Ni kusepa kimya kimya, hiyo siri baki kwako, utamwambia baadaye wakati zipo. Brother nguo. Ukishaweza kumaliza military academy apply. Na ukifanikiwa kila kitu, je utakuja? Anambia hapana. Hapana. Acha utani na kutania bwana. Mimi ndio pekee kuweza kuondoa Japani hapa. Na hakuna mtu yote kuweza kuoa zaidi yangu mimi. Kwa hiyo nitarudi. Nikishamaliza tu masomo nitarudi. Na nikirudi ni ndoa. Inawezekana ukaenda huko ukakutana na wanawake wazuri, ukawapenda, ukanisahau mimi, inawezekana. Ni kweli. Ah, nakutania bwana. Usio na wasiwasi, siwezi kumuoa mwanamke mwingine zaidi yako. Kwa nikija tutafunga ndoa. Ndivyo hivyo. Sasa ukishamaliza tu masomo yako, haraka inabidi uweze kurejea na tupinge. Basi wakapinga kuweza kuaidiana kwamba akimaliza masomo yake atarudi. Na binti anamwambia hakuna cha kujutia. Jamako siku ile ile akwenda kuchukua chochote, kakutana na masela zake. We vipi? Mbona umechelewa? Tulijua uwezi kuja. Mnadhani mimi ni kama nyinyi? Tondokeni. Wakajiunga chuoni huko. Wakafunga safari kuweza kuitafuta Nanjing ili kuweza kuwa wanajeshi kabisa. Ni mtoto kibopa, lakini anahitaji kujiunga na jeshi. Muda ukaenda. Tianqing aliripoti kwa mkubwa wake baada ya kutoka Shuyang. Anasema kwa muda aliweza kumkuta Yamamoto, ni ngumu kuweza kutoa kopi. Hakika umefanya kazi nzuri sana. Special Taxi Foxy wataweza kupandisha hiyo cheo. Akisha anapewa cheo kikubwa zaidi. Hakika hakuna chote kitakachoweza kuharibika mheshimiwa. Na heshima maamuzi yako, Tianjin siku zote kajitoa mwanga kwa ajili ya taifa lake. Naamini mimi na wewe tuna nguvu, kwani tunapambana kwa ajili ya watu wetu na taifa letu. Siwezi kusahau mwalimu wangu aliweza kunifundisha. Subiria kazi nyingine mpya. Nena kajipumzishe kwa sasa. Data zote akawa ameweza kuzileta. Ndio hizi hapa. Chukua hizi na usambaratishe, sibaki hata moja. Lakini mheshimiwa, tunawezekana kuweza kutumia information ikawa ni faida kwa maendeleo ya nchi. Nimekuambia choma moto zote. Sawa. Mtihani lazima tufaulu jamaa wangu. Yeah. Wanafika huko. Jungjing, hebu naomba nipate glasi ya maji. Bro, vipi? Angu, uko salama? Kucheki, hali yake ni mbaya. Na ndo amekuja kufanya mtihani. Sasa kaugua ghafla. Kinachomsibu haijulikani. Wakamtafuta daktari haraka. Na mtihani uko karibu. Sasa anaumwa. Daktari bara kuweza kumpima. Angu, yani kaugua ghafla tu baada ya kuweza kuwa mji. Daktari anaendelea juu. Ana malaria. Ndivyo tunavyoweza kuisema ama kuita malaria. Kwa hiyo inabidi aweze kupata mapumziko. Mumpatie dawa, na nani atakayeweza kwenda kuchukua dawa na mimi kati ya nyinyi wawili? Mimi. Baada ya siku mbili nafikiri atakuwa poa. Kwa hiyo kaugua malaria ghafla. Siku mbili zikakatika. Mwamba anatoka kitandani. Lakini ndani ya zile siku mbili, mtihani tayari umeshaweza kupita. Tengeneze kawa fasta. Kamata gazeti na soma soma. Marafiki zake wamekuja. Bro, tumefaulu.
Sasa sisi ni wanajeshi. 说是为了适应特殊时期需要特招的。 Tutajiunga na special team. 全部技能。 Kwa sababu tunaujuzi ya kutosha kuweza kupambana. Yeye hajafanya mtihani. Bro, mwaka unaofuata inabidi uweze kufanya mtihani naye. Najua, najua. Ndicho kitu ambacho nilikuwa nikiweza kufikiria. Lakini inabidi mweze kujifunza zaidi masomo yenu kwa sababu baadaye mimi nimekubali kuweza kubaki na nyinyi. Nyie mtasoma, mimi nitajifunzia nje. Ndio. Tutakufundisha tulichoweza kufundisha. Tutakuwa kama walimu wako. Utakuwa bora kama tulivyokuwa sisi. Ndivyo mnaweza kufikiria. Nyinyi ni Central Military Academy. Lakini pia kuna watu wako ndani ya tempo ya Dabaon. Unawezekana kuweza kujiunga nao na kuweza kufanya nao mafunzo kwa sababu ni hatari zaidi na wanajua mengi. Nishaweza kuambia kitu kimoja. Nyinyi hata kama mmeweza kujiunga na jeshi na kuweza kufanikiwa, je, mnawezekana kuweza kupambana na mimi? Naambia hakuna yote kuweza kuthubutu kupambana na wewe. Wewe ni bora zaidi. Yaani hao wanavitambulisha kwamba ni wanajeshi lakini bado yaani ni wanajeshi ambao tayari wameshaweza kupitia kwenye chuo cha jeshi. Ila hawajajiunga kwenye jeshi la taifa. Yaani inakuwa ni kama wanamgambo hivi. Sasa jamaa kuna rekodi ilikuwa kaweza kuzifuatilia hapa. Northeast Channel. Yellow River kwa sasa inaitwa Mountain Tai. Yaani mto wa njano sasa hivi unaitwa Mountain Tai. 7 3 8 2 4 2. Hizo ni kodi za siri. Kwa hiyo wako kama spy wa siri. Ongea Taishan. Alikuwa kaweza kupongezwa. Jamaa yako kuna light yake na songa zake mbele mtaani. Yeye bado si mwanajeshi. Lakini mambo mengi ya jeshi anajua kwa sababu ya marafiki zake. Sasa wakati anapita pita kwenye ile eneo kuna kitu kamulika kama kioo. Anatupa macho juu. Kuna watu wana pointi pointi baadhi ya mambo wako na binocular. Alijiuliza watu na kina nani? Na ni kwa nini wanafanya jambo kama lile? Hapa kidogo alikuwa na mashaka. Yapi anafuata zaidi? Tukutane katika sehemu ya 4. Mimi nikwambie sina la ziada katika sehemu ya 3. Light and shadow. Hii hapa mwanga na kivuli. Na huyu ni the king himself. Here we go.